mbiu ya KTN tusonge mbele. Hisia mseto zilishuhudiwa kwenye kaunti ya Turkana wakati wa zoezi la kukusanya maoni ya umma. Baadhi ya wakazi waliunga mkono hoja kubanduliwa ofisini kwa Rigathi Gachagua, huku wengine wakipinga hoja hiyo. Rigathi Gachagua, sisi kama wakazi wa Turkana na sisi kama wana wodi ya Turkana kaunti, sisi tumechoka na mambo ya Gachagua. Gachagua kila siku mulima. Sasa wewe ulikuwa deputy president ya mulima. Kulingana na mimi kama mama, ni mmoja ambayo nilianza kuboeka na matamushi ya deputy president wetu Rigathi Gachagua, kwa sababu wakati mambo ya pesa ilikuwa ikiongelewa, aliangalia sana kaunti ya Turkana na akasema tunapewa pesa nyingi sana, na alikuwa anasema ati pesa imetolewa kwa mulima na imeletwa Turkana County, inaenda kulisha ng'ombe, inalisha mbuzi, inalisha punda. Ni kama Turkana County hakuna wanadamu wanaishi. Kama Ruto aleta Gachagua kwa deputy president, na tukachagua Ruto, tukachagua Gachagua, na ameleta sasa yeye ni anajua shida ya Gachagua. Na hakujua sisi hatujui kenye inatendeka, lakini kenye inatendeka kupendelea mambo ya mlima. Mlima si Kenya hata mpaka Turkana. Kwa hivyo mambo ya Gachagua makosa moja ni kupendelea sehemu moja. Na sisi kama wakazi wa Turkana tunasema president Gachagua aombe